Uongozi wa chuo cha mipango na maendeleo vijijini kilichopo mkoani Mwanza kinadai kuwa kimeweka kipaumbele katika kufanya utafiti mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kupunguza umaskini na kuleta maendeleo endelevu nchini. Mkuu wa kitengo cha masoko na mahusiano Godrick Ngoli ameiambia Mlimani TV kuwa chuo hicho kinasaidia kufundisha wanafunzi namna ya kujiajiri bila kutegemea kuajiriwa serikalini. Chuo cha mipango tumekuja na kitu kingine kabisa kipya ambacho kipo katika ujenzi wa kiwanda. Tunajenga kiwanda kikubwa cha uchakataji wa ngozi katika halmashauri au katika wilaya ya Chamwino, na kiwanda kile kitaajiri wafanyakazi wapatao 70, 50 wakiwa wa kudumu na 20 wa vibarua. Na hii yote ni kuenda sambamba na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kujenzi wa viwanda. Na lengo letu ni si kwenye ngozi peke yake, lakini kuwaeleza Watanzania kwamba tunapozungumzia masuala ya viwanda tunazungumzia uongezaji wa thamani. Kwa hiyo hiyo ndio vitu ambavyo sisi tumekuja navyo katika banda hili. Tunataka kuja kuwaeleza Watanzania, wazazi na wanafunzi kwamba tuna program mbalimbali ambazo zinamwezesha mwanafunzi aweze kwanza pata maarifa, lakini jambo la msingi sana katika kuelekea uchumi wa viwanda ni kupata stadi au kupata ujuzi, na mfumo wetu wa mafunzo ndio unaomwezesha mwanafunzi ili aweze kupata huo ujuzi. Imeelezwa kuwa njia mojawapo iliyo nzuri kwa kufundisha ni kutumia mfumo wa mafunzo kwa vitendo ili kuleta uelewa kwa wanafunzi wajifunza hapo. Bomax Mbasa anafafanua zaidi. Mfumo wa CBET, Competence Based Training System, ambapo tunawafundisha wanafunzi wetu kwa vitendo na kwa nadharia darasani. 50% darasani ni nadharia na 50% ni vitendo. Na matokeo yake wanafunzi hao tunawaandaa kuweza kujisimamia wenyewe katika kupata ajira zao wenyewe au katika kujiajiri. Mfano, mwanafunzi anayekuja kusoma kwetu mafunzo ya cheti kwa muda wa mwaka mmoja ana uwezo wa kuandaa kitu kinaitwa mpango wa maendeleo ya kijiji. Ni wao wanaoandaa. Katika 50% ya mafunzo kwa vitendo wanaandaa huu mpango. Lakini mwanafunzi anayokuja kusoma kwetu mafunzo ya diploma ya maana ya stashahada ana uwezo kuandaa mpango wa maendeleo ya kata. Kwa hiyo unaweza kuangalia wanajifunza kwa vitendo sana ambavyo vinawawezesha wao kuweza kufanya mambo mbalimbali wakiwa wao wenyewe, lakini pia hata wasipokuwa na guidance ya aina yoyote ile. Chuo cha mipango ya maendeleo vijijini kilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kituo cha utafiti, ushauri na mafunzo ya utaalamu wa mipango ya maendeleo, maendeleo kwa ujumla na hasa maendeleo ya vijijini. Asha Kabuga, Mlimani TV, Elimu Kwanza.